MCA kabisa. MCA Jagadhi. MCA yes. Ah, kitini ya nani? Kitini ya MCA. MCA nani? Morege. Ah, Mr. Kunzu. Kitini yako na light skin hapa. Wewe usite bikini yangu light skin. Tafadhali usishachukue bikini yangu. Mimi mnaona nimeoa model. Married a model. Niko na idea. Kabisa. Idea gani? Mwambie. Tunakwambia aje ingo mzima. Hakuna mtu atujui. Eh. Huyu anajulikana, mimi najulikana. Ah. Baby.